Sasa msichokijua, yule ambaye mliyemuua na mkaenda kumzika sio mtu wa kawaida. Unasema? Manywele. Hey! Sio mimi kabisa. Yaani sio mimi kabisa. Kuwa na amani. Nimekuja hapa kwa jambo moja. Nahitaji mnirudishie uhai wangu. Nitaweza vipi kurudisha uhai kwa mtu aliyekufa? Kama mlivyoweza kuutoa uhai wangu, na mtashindwa vipi kurudishia uhai wangu? Nahitaji uhai wangu, na msiponirudishia uhai wangu mtawagharimu. Hey! Vipi ndugu yangu? Maana tumeongea vizuri hapa, tumemaliza, naona hata ndio muda wa kuondoka. Vipi, kuna tatizo ni? Ndugu yangu, nikwambia kitu kimoja Manywele, haya maisha ambayo napitia sipendezwi nayo kabisa, maisha ambayo sijui kesho yangu kila siku afadhali ya leo, afadhali ya jana. Umeona, ni maisha ya kuungaunga sana. Kwa maisha gani tunaishi? Maisha ya kinyonge. Kijiji kizima hiki kuanzia wazee wetu mpaka vijana wote maisha yetu tunafanana, tunaishi maisha ya kinyonge kabisa. Na nimekaa nikafikiria, wazazi wangu maskini, mimi mwenyewe maskini, lakini pia itapotokea pale nimekuwa na familia, na maana mpaka watoto wangu pia waje kurithi umaskini. Iko kitu kwa kweli Manywele, huu mwaka nakikataa. Natakiwa vyovyote itavyokuwa haya maisha nipambane, mimi nitoboe mwanangu, hivyo vyote vile, kwa namna yoyote. Watoto wangu sitakiwi waje kuishi maisha ambayo mimi napitia. Unajua Stiko, yaani kabla ya kusema wewe, mimi nishafikiriaga muda sana, tena muda sana nishafikiria, ila nilikuwa sina mtu wa kushauriana naye. Yaani sina kabisa, hata mimi mwenyewe maisha mimi siwezi kabisa. Yaani kwa siku mtu nakula mara moja na chakula chenye kwa ngama. Hata mimi mwenyewe yaani na wengine nakaa na waza, lakini nilikuwa sijapata mtu wa kushauriana naye. Lakini madamu leo mlianzisha, aisee, mimi hata mimi nipo tayari. Yaani nipo tayari kabisa tufanye chochote ili mradi maisha yetu yaweze kwenda fresh. Unajua utajiri unahitaji moyo. Utajiri unahitaji ujasiri. Utajiri na hauna lele mama. Sasa kama upo tayari, hata mimi nipo tayari. Na utajiri unahitaji siri. Wewe utajiri sio kama mtu kumtangazia. Mimi na mtaalamu namfahamu, na yule alishawasaidia watu wengi sana, mpaka sasa hivi watu wana majengo yao na magari, na wanatoka wanaenda Kongo, wanaenda China kuchukua mizigo, wanaenda wapi sijui huku. Sasa kama wale wamefanikiwa vile, kwa nini sisi tushindwe? Mwanangu, inabidi tufanye kitu. Mimi nilikuwa nalifikiria sana, ila nilikuwa sina mtu kushauriana naye. Madamu leo nimepatana na wewe, na tufanye kitu. Hatuwezi kula sisi tunakula mla moja kweli? Sisi kuangaika maisha, hata kupata milaba tu ya tupate kwa wakati. Mwanangu,
tufanye kitu hapa. Nywele, iko unachozungumza kina uhakika? Mimi na uhakika kabisa, sikudanganya. Mimi sikatai kwa maana tunawaona vijana wadogo ambao wengine ni wadogo zaidi yetu, wana maisha mazuri sana, na ndio leo mimi naniuma nikifikiria hivyo. Kwa hiyo kama unasema kweli mtaalamu yupo na anaweza kutufanikishia masuala yetu, mimi niko tayari sasa hivi, wenzetu. Basi sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu, lakini kusema nikupeleke leo haiwezekani, kwa sababu leo na mambo mengi sana kufanya, ila kesho tutaenda, wala usijali kwa hiyo, kwa sababu umetaka. Lakini mwanangu, mimi nakuomba na kusisitiza, mambo haya yawe siri, mambo haya yanatakiwa ujasiri. Sio tunaenda kule unaanza tena unakutana na watu bana, sisi tumeenda kwa mtaalamu, sisi tunataka kuwa na utajiri. Mambo haya yanatakiwa siri. Vijana, mupo sahihi na maamuzi mnaochukua, na wauliza hivyo kwa sababu baadhi ya watu wanaokuja hapa kuchukua utajiri huwa wanashindwa na masharti yangu. Je, nyinyi mupo tayari kwa masharti ninayowapa? Ni kweli mtaalamu, mimi na mwenzangu Stiko hapa tumepanga, na ndio maana tumekuja kwako. Naomba utusaidie. Na wauliza tena, mupo sahihi na maamuzi ambayo mliochukua? Ni kweli mtaalamu, kama anavyosema ndugu yangu Manywele hapa, si tuko tayari kabisa kwa kila kitu. Sisi tupo tayari kwa lolote, kama tulivyosema hapo awali, maana tumekaa maisha haya sisi tumeyashindwa, na ndio maana tumekuja hapo tusaidie mganga. Ni vizuri. Uongo huo, ale mchawi anaua alafu analia. Uongo huo. Nisikilizeni kwa umakini. Inatakiwa ndani ya siku 2 muje na jasho la mwanamke. Mganga, sasa tunawezaje kupata jasho la mwanamke? Ni vizuri, umeniuliza swali zuri sana. Nisikilizeni niwaambie, jasho la mwanamke linapatikana pale mnapomuingilia mwanamke bila ridhaa yake. Ndani ya siku 2 inatakiwa mlitimize hilo. Tumeua mwanangu. Sikiliza, najua kule amekufa, lakini punguza maukali. Nini sasa? Unatoa sauti ya mtu asikie mwanawe. Wewe vipi wewe? Usikue poa. Siku mimi nalijua, hata mimi nawaza hilo. Sasa nisikize kwa makini. Hapa inabidi tufanye kitu. Tufanye nini sasa?
Wewe Manywele, sikia mwanangu. Inatosha hilo shimo ujue. Inatosha hilo babu. Tuwe kishimo refu ndugu yangu. Anawezekana mtu akaja akafukua akaona mtu akanuka. Inakuwaje? Oya, sikia mwanangu. Acha ubishi. Hebu tumchukue tumzike. Hilo shimo linatosha, nimekwambia linatosha hilo. Linatosha. Basi fanya hivi. Sasa sikia Manywele. Wewe chukua uhapo. Pia mimi nafikia huko tumalize fast fast. Sasa hapa ndugu yangu ndugu yangu, najua kazi tumeshaimaliza. Kama kazi tumeshaimaliza, muda huu inabidi tuende kwa mtaalamu tukatoe taarifa, maana tumefanya kazi kubwa sana. Alafu kabla ya hivyo, ni kusisitize hilo jambo tulilofanya ni kubwa sana, na kama serikali inakuja kujua, sisi tutakuja kufungwa maisha. Sasa basi, na kuomba sio kila mtu ukimwona umwelekeze swala hili, umwelekeze swala la sisi kama tumeua, sio tutafungwa. Manywele, upo sawa, lakini labda nikuahidi kitu kimoja, si ndio bana? Mimi sitomwambia mtu wote, na kitu ambacho nimegundua kwamba ni kweli utajiri si kitu kidogo, unataka kuwa na roho ngumu. Umeelewa? Utajiri unataka kuwa na roho ngumu, na mimi kama nilivyokuambia ndugu yangu, hii maisha mimi nimeachoka, mimi nahitaji kutoboa. Umeelewa? Kwa hivyo fresh, wewe kuwa na amani kuhusu mimi. Sawa, mimi nashukuru kwa kuniambia hivi. Natakiwa mwanaume awe na ujasiri kama wa kwako. Bila ujasiri sisi hatuwezi kufanikiwa, lazima tutoboa. Twende kwa mganga. Mganga, yale masharti uliotupatia kweli tulimkamata yule binti, lakini sasa nyamaza! Niliwaambia tokea mara ya kwanza, munataka utajiri, mutayaweza masharti na mukasema mtaweza. Leo hii mmeua, alafu mnarudi tena hapa. Je, mmekuja kufanya nini hapa? Bahati mbaya. Ni kweli mjanga, kama anavyosema rafiki yangu Manywele, hatukuwa tumekusudia, ni bahati mbaya tu tukakuta amekufa yule mtu baada ya kumshika. Naomba utusaidie mjanga. Sasa msichokijua, yule ambaye mliyemuua na mkaenda kumzika sio mtu wa kawaida. Unasema? Ndio, yule ni jini. Mmezika jini. Mganga, ina maana yule ni jini? Mganga,
Hebu angalia namna ya kutusaidia sisi. Mimi sina cha kuwasaidia. Msaada wangu ulikuwa pale pale mlipolifanya tukio, basi mngerudi hapa, lakini mmekosea mlipomzika. Sina cha kuwasaidia, naomba ondokeni. Mganga, naomba tusaidie. Sikilizeni niwaambiwe, mkiendelea kubaki hapa, kila mmoja nitamgeuza kuwa kisurugobe. Naomba ondokeni. Amesha kutokea kama kutokea mimi. Mwenyewe, nisikilize mwenyewe. Mwenyewe nisikilize mwenyewe. Hapo nisikilize mwenyewe. Steko tulie sasa. Tulie Steko. Vipi wewe?